kwa Askofu Mudhuri, pongezi, congratulations, uko na baraka yetu, tutakusaidia, Mungu atakujalia, ndio uweze kufanya kazi hiyo ya muhimu, ya kuendesha, kuunganisha na kusimamisha kanisa letu la AIPCA. Thank you very much, Bishop. Kwa wale viongozi wengine wote, maaskofu mlio hapa, viongozi wale wengine wa viwango tofauti tofauti, tunawaomba kwa heshima muungane na uongozi mpya wa kanisa letu la AIPCA ili tuweze kuhakikisha kwamba kanisa hii inapiga hatua ya kwenda mbele mahali tulichelewa kwa sababu ya matatizo, tuweze kuharakisha ndio kanisa letu liweze kwenda mbele vile inavyofaa. Mimi vile vile nataka niwashukuru sana kwa sababu ya usaidizi wenu na kutuombea na kuombea taifa letu la Kenya. Tumeona vile Mungu ametuwezesha tukafanya mambo mengi kwa mwaka mmoja iliyopita, na haingewezekana bila Mwenyezi Mungu na bila maombi yenu. Mimi kwa niaba ya serikali ya Kenya nataka niwashukuru sana, to the church, to the religious community in Kenya, we very sincerely thank you for offering prayers for our country, for our nation, and for all the plans that we have to transform Kenya into the country that we all want it to be. Kwa hivyo nawashukuru sana, na mimi nataka niwahakikishie, you have our support as a government, and as I said before, we are unashamed about our faith in God. Sisi tunamwamini Mungu na hatuna aibu ya kutangaza wazi wazi ya kwamba tunamwamini Mungu. Najua ya kwamba katika safari hii kuna mambo mmenieleza. Kabla sijataja haya mambo, kwa sababu tayari mimi najua haya mambo yako mahali fulani, wacha niwashukuru kwa ile mipango yetu yote tulio nayo. Mipango ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mchango wa kanisa la AIPCA na mchango wa kanisa katika taifa letu la Kenya inaonekana wazi. Kwa mambo ya elimu, mimi nataka niwashukuru ninyi kama kanisa la AIPCA na makanisa yale mengine yote yanayotusaidia katika usimamizi wa mashule yetu katika taifa la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie tutazidi kushirikiana pamoja na nyinyi na kutambua usimamizi mnaotoa katika kusomesha watoto wetu. Nimefurahi kusikia ya kwamba ile asara kidogo ilipatikana pale nyuma, kuna watu hawakusoma. Sasa tumetia msingi thabiti maneno ya elimu. Mwaka uliopita tuliajiri waalimu 1056. Mwaka huu tutaajiri waalimu 1020. Budget yetu tumeongeza karibu bilioni 127 ya kusaidia masomo ya watoto wa taifa letu la Kenya. Na waomba wana AIPCA, katika msukumo huu wa kuhakikisha ya kwamba vijana wa taifa letu la Kenya wanapata masomo, wanapata taaluma, wanapata